Ikiwa ni wiki ya moto, wiki ambayo ni imekusanya michezo ya kimataifa ya marudiano kwa timu za Tanzania. Nazungumzia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Azam FC ikianza na ushindi wa magoli mawili ambao waliyapata pale kwenye uwanja wa New Amani Complex. Lakini pia Singida Black Stars wakianza na sare ya bao 1-1 pale Burundi dhidi ya Flambeau. Yako mengi kuelekea mchezo huo wa marudiano kwenye uwanja wa Azam Complex Oktoba 24 kwenye uwanja ule wa Azam Complex. Niko hapa na Hashimu Ibwe under 17. Yako mengi ya kutujuza kuelekea mchezo huo. Amina. Yaani kwamba ilikuwa dua. Ilikuwa nasoma dua. Dua ni Mwenyezi Mungu atutangulie kwenye mechi yetu inayofuata. Lakini awakadirie kwa inavyotosha hao ambao wamebaki pia. Waliobaki wapi? Hao wengine. Kina nani? Hao. Yaani mnawakilisha kimataifa. Wawakilishi wa Tanzania nawaombea heri. Kama siku hilo ulivyokuwa umesema. Naombea heri. Azito Kiasi. Yeye kama safari mmeirahisisha hivi. Hakuna safari ngumu. Kocha Ibenge amesema kila mechi tutakayocheza, especially mechi hizi za kimataifa, hakuna mechi rahisi. Kwa sababu hakuna timu iliyofika pale kwa bahati mbaya. It's either ni bingwa kwao, it's either ni bingwa wa FA au mshindi wa pili, ndio maana wako pale. Kwa hiyo ubora wa ligi yetu ndio unatufanya labda pengine tunakuwa dominant kwenye michuano hii tukikutana na timu za mataifa mengine, lakini pia haifuti ukweli kwamba kila mechi ambayo tunacheza kwenye hatua hizi ni mechi ngumu sana. Kwa sababu kama ingekuwa rahisi hivyo, ndani ya miaka 21 tangu kuanzishwa klabu yetu, 20 plus, kwa mara ya kwanza tunaona tumaini la wazi kabisa kwamba tunakwenda makundi. Kwa sababu tulipata ushindi wa magoli mawili kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya El Merreikh Bentiu kule Sudan Kusini. Tukawafunga Chamazi magoli 2-0. Juzi tumerudi kutoka Zanzibar, Unguja, baada ya ushindi wa magoli 2-0 mbele ya KMKM. Kwa hiyo ni kama tumetanguliza mguu mmoja mbele. Wanaokuja na wao KMKM, still lolote pia linaweza kufanyaje? Kutokea. Linaweza likawakuta au likatokea kwetu. A na B bado ni jibu. Kwa hiyo mashabiki waje Chamazi, tukipata nafasi ya kwenda mbele tunaipata kwa pamoja. Historia ambayo tunakwenda kuiandika ya klabu yetu tunaiandika pamoja. Tukijilamba tunajilamba pamoja. Na hii ndio sababu ya kufuta viingilio eneo la mzunguko. Sisi sasa hawajafuta viingilio. Si ni tajiri ameamua tu mwenyewe kwamba nitawalipia hizo tiketi za mzunguko watu waingie. Unajua kuna tofauti ya bure na kulipa tiketi ili watu wafanyaje? Waingie. Kwa hiyo si tajiri kaamua tu, Yusuf Kanuna akasema nawapa watu tiketi waingie uwanjani and we are very happy. Si hata hao wengine ambao pia wamefuta hivyo viingilio, kuna matajiri wameweka mikono. I support them kwa sababu kuna wakati mashabiki wako kwenye high demand. Alafu kuna wakati timu iko kwenye high demand. Kwa mfano wenzetu wao, timu yao inahitaji sana support ya mashabiki wao uwanjani kwa nguvu sana, kwa kila vurugu itakayowezekana. Hata wapinzani ikibidi waende, wanahitaji hiyo nguvu kwa sababu inawezekana wameshazoea pengine kufanya vizuri kwenda hatua ya makundi, lakini wanahitaji hiyo changamoto kutoka nje ili wa boost kwenda hapo mbele. Watu wanaweza kuchukulia kuwapo mashabiki uwanjani kuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini they mean a lot. Mashabiki ni watu muhimu sana uwanjani. Kelele zao ni kitu cha msingi, either wakukosoe ukifanya vibaya au wakushangilie kwa nguvu ukiwa unafanya vizuri, wanakuboost morali ya kufanya vizuri. Kwa hiyo to me wenzetu wako sawa kwenda kufanya kwamba watu waje uwanjani kwa nguvu, wao wanahitaji. Kwetu sisi tumeona kuna haja, kwa sababu hata tungeweka viingilio sisi tukasema sasa hizi tunaokota wenyewe, hata mimi na babu zaka pale mlango tunaokota wenyewe, tungepata mashabiki. Lakini tunahitaji kuwa na namba kubwa ya watu waje kuona klabu ikiandika historia. Haitakuwa mechi rahisi, lakini tunadhani kwamba kwa hapa tulikofikia tuna asilimia angalau 75 za kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo mashabiki wa Azam FC waje uwanjani kuja kuona, na hao wengine walioalika mashabiki wao bure kuja uwanjani kuona. They deserve that kwa sababu wanahitaji hiyo motive. Wanatakiwa wapate magoli mawili ili waende mbele. Si ndio? Lakini pia
Kwa wale ambao hawajaweka viingilio au ambao wameweka viingilio, fair enough, kwa sababu kila mtu ana timu yake, kila mtu ana namna yake ya kufanya. Labda tajiri yao amegoma kutoa hela kununua tiketi mashabiki waingie. Unajuaje? Au labda timu inahitaji hiyo hela, ngoma ngumu, unajuaje? Ni vitu vinawezekana. So to me, aliyeweka kiingilio sawa, tusioweka viingilio sawa, tuliolipia mashabiki wetu waingie uwanjani pia sawa. Kwa mashabiki wa Azam FC wamelipia, tarehe 24 tunakutana uwanjani saa 11 jioni pale, tunakwenda kuwashughulikia tena KMKM, twende makundi. Mara nyingine kuna hii hoja ambayo inajaribu kujengwa kwamba kwa namna ambavyo tunawapa nafasi mashabiki kuingia uwanjani pasina kulipa viingilio, ni kama tunawaendekeza kuzoea mambo ya bure bure. Kwa namna pia inadumisha maendeleo ya soka la Tanzania kwa upande huo wa mashabiki. Kija swala la bure ndio mashabiki wanajaa, lakini ukiweka viingilio kuna namna mashabiki wanajivuta sana. Mtu akiwa wa mpira ni mtu wa mpira. Mimi kuna muda nakuwa nyumbani nimepumzika hapa Kijitonyama, sio mbali na uwanja wa KMC Complex ambao haunihusu. Labda tuna train hapo au tunacheza hapo pengine labda. Lakini kwa sababu napenda kuangalia mpira, natoka nyumbani naenda kuangalia KMC anacheza na nani. Hata mechi za kirafiki unalipa kiingilio 2000, 3000, unaenda kuangalia mpira. Ukishakuwa fan wa mpira kweli, haijalishi kuhusu kiingilio. Cha msingi ni kuiona fahari ya macho yako football, kuiona timu yako ikiwa inacheza. Hayo ndo unaitwa ushabiki sasa huo, na kuwaunga mkono. Kuwaunga mkono hiyo ni aina moja wapo. Hii imekuja kwenye kipindi ambacho kina msimu. Kwa mfano, sisi tumewahi kukutana na hiyo scenario, timu haijaachieve kitu kikubwa kwa muda mrefu. Timu inapambana msimu wa Yusuf Dabo. Tulicheza raundi ya kwanza yote bila mashabiki kuwa wanalipa kiingilio. Ni hiki ambacho tumekifanya kwenye mchezo unaokuja dhidi ya KMKM. Tajiri ananunua ticket, zinagawiwa kwa mashabiki, wanaingia ndani. Wao hawatapata stress ya kuwaza timu ina achieve lini, wapate stress ya kutoka walikotoka mpaka wafike Chamazi, alafu wakitoka hapo pia wakiingia uwanjani wateseke tena na kiingilio. Mzee aliamua kuwapunguzia hiyo stress, na kiukweli lituvutia watu wengi sana ndani ya timu. From there onwards mpaka leo ni mashabiki ambao wanalipa kiingilio. Mashabiki wa Azam FC ukisema kiingilio wanalipa, wanajaza uwanja wetu unajaa. Ukiwaambia kwamba leo tumeamua muingie tumwende mje kuisupport timu yao, watafanya, wanakuja kuangalia. Huko kwingine sasa sijui, lakini kwa mantiki ya moja kwa moja ukiona shabiki amelipa kiingilio akaingia, ataisupport timu yake. Lakini kama atanungunika eti last time mlitulipia alafu this time hamjatulipia, hawezi kuwa shabiki wa klabu yenu. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa kweli inashusha hiyo morali ya watu kulipa viingilio wakazoea vya bure, lakini pia na uhakika inatengeneza mashabiki kweli kama ambavyo imetufanyia sisi kwetu. Nimeona pia Alikamwe akipongeza, anasema ni kama mmeamua kuungana nao baada ya kusema kwamba wanaendekeza mashabiki zao. Sisi tulishatoa azimio la kuingia mashabiki wetu kwa kulipiwa tiketi. Ndio bure wanaita, si ndio? Kulipiwa mashabiki wetu. Tumefanya azimio tangu mchezo wa pili tunacheza Azam Complex dhidi ya Al Merreikh Benchu. Kuungana nao hapana, kwa sababu labda kwa sababu wenzetu wao wamefanya press mapema, sisi tunasema tu kama hivi ambavyo tunazungumza, kwa sababu tunahisi ni kitu cha kawaida. Yani akihitaji press, akihitaji makelele, yani kwa kama umebutuka hivi, yani kwamba wale wanapiga kelele sasa kuwapiga debe la kwamba eti unakuja uwanjani, jamani, hivi ni vitu tu vya kawaida, labda kwa sababu wametangulia kusema, lakini tunazipokea pongezi. Tunahisi kwamba mashabiki wanastahili kuona vitu ambavyo klabu inaweza ikavitoa kwao kama kafara ili tufikie sehemu fulani. Na nikisema kafara sisemi kwa namna mbaya. It's a sacrifice we made for our fans to see ama to watch our team make a history. Sisi kwetu hiyo ndo aina ya, sio sadaka, ni sadaka actually. Ndo aina ya sadaka ambayo tumeitoa kwa mashabiki wetu waje kuona timu yetu ikiwa inatengeneza historia. Yeah. CAF pia ukipita pale sasa hivi kuna posta ya Azam. Nilikuwa nimeipost hapa. Nataka niseme huu mwandiko mbona kama wale. Hapana, mwandiko sio kwangu kusema kweli, japo wana mahusiano mazuri sana na admin wetu. Kado. Admin wetu. Hapa imeandikwa CAF Champions League and CAF Confederation Cup. Si ndio?
CAF Champions League, Confederation Cup. Ni peji hii moja. Hapa sasa msije mkasema na bumba tena. Imeandikwa Azam FC going into the second leg with a 2-0 advantage. Nikutafsirie. Nimesema Azam ni dude kubwa. Unachika nini? Azam ni dude hilo kubwa. Na sasa hivi ni zamu yao kukiwasha na kukimwaga kwenye hatua ya makundi CAF Confederation. CAF wenyewe wanajua kwamba Azam ni dude? Si ndio walivyoandika, mimi nimetafsiri walichoandika au nimekosea? Mimi sifahamu. Eti au nimekosea? Wanasema Azam FC ni dude hilo. Dude. Ambalo linakwenda kufanya nini? Linakwenda kufanya mabalaa internationally. Kwa hiyo wale wababa wengine wajiandae kwenye michuano. Sasa wao si wako kwenye mashindano yao. Sisi tuko na Singida na kiukweli niwahakikishie, nilishasema hii kauli na isema tena. Timu zitakazofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa mwaka huu ni Azam FC na Singida Black Stars. Tuombeane Mungu tu. Sasa si wao wana sasa kwenye ligi yao. Sisi tuko kwenye kwenye Confederation Cup. Kwenye Confederation Cup tumezipima timu ambazo tunaenda kukutana nazo, tutashindana kwa nguvu sana. Inawezekana hatujaingia makundi kwa muda mrefu, hata mara moja hatujawahi kuingia makundi, hatujawahi kusogea mbele kwa muda mrefu kwenye hatua za maana kwenye michuano. This time around ni zamu yetu Azam FC. And people will see that.